Akaniambia waambie watu wangu ya kwamba msiogope enye kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vyema kuwapatia kuwapa ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Luka 12:32, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Aliponiambia maneno haya, na mimi ndani ya roho nikawa najiuliza ya kwamba ufalme unaotupatia ni upi. Ndipo akaniambia, tazama katika Yohana 3:3-5, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme. 5 anasema Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme. Yako maneno mawili ambayo hayana maana sawa. Kama vile kaskazini ilivyo mbali na kusini, ndivyo maneno haya. Ipo tofauti ya wewe kuona ufalme wa Mungu, na ipo tofauti ya wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni jambo ambalo linapatikana baada ya wewe kufa. Lakini kuona ufalme wa Mungu ni jambo linalotakiwa kutokea kwenye maisha yako ukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaposema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Ya kwamba tunapoingia mwaka 2024, Bwana amesema usiogope, maana unayo haki ya kuona ufalme wa Mungu. Ukisoma katika Luka 11:20, anasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana pale mapepo yanapotolewa kwa jina la Yesu, tayari ufalme wa Mungu umeanza kuonekana. Pale magonjwa, haleluya, yanapoondoka katikati yetu, tunaanza tayari kuona ufalme wa Mungu umetujilia. Tunapoona vifungo vya shetani vinaharibika kwenye maisha yetu, tunapoona mateso ya namna yote, tunaona pale madhabahu za shetani ambazo zimesimama kinyume na kila kusudi zuri la Mungu katika maisha yetu vinaanza kuharibika. Ina maana pale kama watoto wa Mungu tunaanza kuona ufalme wa Mungu unaanza kuingia na kufanya kazi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu unayo haki mbili katika ufalme wa Mungu. Kwanza, katika maisha haya unayoishi ya damu na nyama, kuona ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa maana kila kazi ya shetani iliyo mbaya kwenye maisha yako ni lazima ivunjike na kazi njema ya Bwana isimame. Hapo ndipo unapouona ufalme wa Mungu. Unapoona umeteswa na magonjwa, haleluya, umeishi katika vifungo vya laana ya umasikini, kukataliwa au namna yote vinakwenda kuondoka kwenye maisha yako, ina maana hapo umeanza kuona ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kama bado unaendelea kuishi katika vifungo na namna yote ya mateso ya nguvu ya giza, ina maana bado ufalme wa Mungu haujaanza kuonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu unatakiwa usiogope kuanzia sasa. Na tunapoenda kuingia mwaka 2024, tunatamani kila mmoja wetu aweze kuona ufalme wa Mungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
wale waliofungwa na shetani kwa namna yote, wale watumikishwa kwenye namna ya dhambi, kwa namna yote ile, kwenye namna ya laana, kwenye namna ya vifungo, waweze kuona ufalme wa Mungu ukiwajilia na kuvunja namna zote za mateso na uharibifu wa shetani. Alafu Bwana akasimamisha ufalme wake ambao utatangaza baraka, mema, uzima na kuongezeka katika maisha yetu katika jina la Yesu ifikapo mwaka 2024. Lakini Luka 17 mstari wa 21, wala hawatasema tazama upo huku na kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Ufalme wa Mungu haukai kwenye jengo hili. Ufalme wa Mungu haukai kwenye magari, haukai barabarani. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Mtu hawezi kuambia tuonyeshe ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatakiwa uonekane kwenye maisha yako. Jinsi unavyoishi, jinsi utakavyobarikiwa, jinsi utakavyoinuliwa, jinsi mema atakapokufuata, jinsi utakavyoongezeka, jinsi ambavyo magonjwa na namna yote ya mateso yatakapoondoka, ndipo ufalme wa Mungu unazidi kuonekana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anazungumza usiku wa leo akisema, usiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kupokea ufalme wa Mungu katika maisha yako na kuanza kutembea. Tumekuwa na maombi ya takriban siku 30 tukifunga, tukiomba Bwana akapate kutembea na sisi kwa mwaka 2024. Kwa maana nyingine, tukauone ufalme wa Mungu ndani ya maisha yetu, maana ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wa Mungu ulio ndani yetu unajidhihirisha kwa namna ya mwilini, uko ndani kwa namna ya roho. Lakini kwa sababu uko ndani na namna ya roho, unapoanza kudhihirika namna ya nje, ina maana ndipo mema yanapotufuata, ndipo baraka zinapotufuata, ndipo uzima, kwa maana magonjwa na uharibifu wa namna yote shetani unapoanza kuonekana ukiharibika katika jina la Yesu, na kuongezeka kwa namna ya mwilini na roho inazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe usiku wa leo tunapoendelea kutafuta mwaka 2024, takriban muda mchache uliobaki, ni lazima ukae katika mkao wa kutamani kuona ufalme wa Mungu ndani ya maisha. Ukibadilisha kila namna ambavyo shetani ameathiri maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi leo, kwa namna ambavyo shetani ameharibu ufahamu wao, maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu tumekosa maarifa, tunafikiria kwamba ufahamu wa Mungu unapatikana makanisani. Wengine wakisikia njoni huko Bwana anaponya, wanakimbia kule. Wakiambiwa njoni huko kuna mafuta ya baraka, wanakimbia kule. Kuna mafuta ya upako, wanakimbia kule. Lakini ufalme wa Mungu upo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kule, ni wewe mwenyewe ndio ndani yako na ufalme wa Mungu. Kadiri unavyomtafuta Bwana na kadiri unavyotenda mapenzi ya Mungu, ndivyo ufalme wa Mungu ulio ndani yako unazidi kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye ufalme wa Mungu hakuna magonjwa yanaweza kukaa. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna vifungo vinavyoweza kukaa. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna mateso, haleluya, yanaweza kuendelea kuharibu. Maana Bwana atajidhihirisha ya kwamba huyu ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtoto wangu. Kwa hiyo ninatamani nikujenge katika namna hii, ili uweze kutambua ya kwamba
wewe ndani yako ndio una ufalme. Na anayesababisha ufalme wa Mungu usionekane ndani ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Yesu anawatuma wanafunzi wake. Anaambia nendeni mkahubiri, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Ana maana nini? Yoyote anayempokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana mwokozi wa maisha yake, Bwana anaingia ndani yake. Akiingia ndani yako, ina maana ufalme wa Mungu tayari uko ndani yako. Ni wewe sasa kuanza kuzijua haki zako ili uanze kuzidai. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tumefunga na kuomba kwa siku 30 tulikuwa tunamsibwa, tunatamani tuone ufalme wa Mungu uliye ndani yetu ukianza kudhihirika nje, na wala hauko huku. Anasema mtu asikwambie ya kwamba uko kule, uko hapa, uko pale. Hapana, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe kutamani kuona ufalme wa Mungu ukidhihirika katika maisha yako. Na kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukijifunza ni jinsi gani ufalme wa Mungu unaweza kuonekana kwenye maisha yako. Ukisoma katika Mwanzo ile 26, nataka niende kwa haraka maana zikibaki dakika 10. Haleluya. Tunatamani kila mmoja aende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi binafsi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimlilia Bwana, kumomba Bwana kwa namna ile, naomba wale watu ambao wanaandaa viti kwa ajili ya maombi ya binafsi wayaweke vizuri kabisa. Itakapobaki dakika 10, tunatamani tuingie. Tutaomba kwa dakika 15 paka saa 6 na dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Hatutashangilia kama mataifa wameshangilia. Bwana Yesu asifiwe. Ila baada ya maombi hayo ndio tutamshangilia Bwana, maana ametuingiza kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 5, nitaruka mstari wa 12 hata 21. Nataka nikuonyeshe ukuu wa Mungu ulivyo katika maisha yetu. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hata wa 5 nimesoma kwa haraka. Ikawa njaa katika nchi hiyo mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia wataibariki. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akabariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji alivyochimba siku ya Ibrahimu baba yake, maana wale Wafilisti walikuwa wamefukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita mabaya. Watu wa Isaka wakachimba katika ile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sinta. Akaondoka huko, akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Theobothi. Akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda huko kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapotamani kukuambia maneno haya, kwanza ni uone kanuni ya wewe kuwa na nguvu ya kuongezeka katika baraka za Mungu kwenye maisha yako. Na kadiri unavyoongezeka, ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unaonekana kwako. Walokole wengi leo wanamuona Yesu kwenye mapambio. Bwana Yesu asifiwe. Wanamuona Yesu kwenye maombi, lakini kwenye maisha wanayoishi hakuna udhihirisho wa nguvu za Kristo. Tazama mahali hapa, tunamuona mtu mmoja anaitwa Isaka. Anasema wakati ule palitokea njaa, ile ilikuwa kali kama iliyotokea wakati wa Ibrahimu babake. Akatamani kutoka aende Misri, lakini Bwana akamwambia usiende huko, kaa katika nchi hii ya Abimeleki. Abimeleki alikuwa ni mfalme, nao akae katika nchi ya Ugereni. Na Abimeleki akampokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana alimwambia, nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu babangu, nitazidisha uzao. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kwanza tunatakiwa tufahamu, mimi na wewe, tunapoingia mwaka 2024 ni lazima tukubali kuongozwa na Bwana. Unafikiri ingekuwaje kama Isaka angeamua kujiongoza kwa akili yake mwenyewe akaenda Misri? Lakini alisikia sauti ya Bwana. Bwana akamwambia usiende huko, kaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moja kati ya vitu ambavyo leo vinasumbua Kristo wengi ni kutokusikia Bwana anapokuambia tulia mahali fulani, ili muendelee kuziona baraka za Bwana zikiendelea kumiminika katika maisha yako. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima unapoingia mwaka 2024 ukubali kuongozwa na Roho. Roho anakuongoza nini? Bwana Yesu asifiwe. Anakueleza nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na unapoongozwa na Roho, ina maana kila kusudi la Mungu litakuwa pamoja nawe. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona kinachoendelea kuachilia baraka ni jinsi ambavyo huyu Isaka ameendelea kuishi sawasawa na baba yake Ibrahimu kwa kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuyahifadhi maagizo yake na amri zake na hukumu zake na sheria zake. Na ndio maana katika Isaya 60 mstari wa kwanza hata ule wa pili, Bwana ametufundisha ya kwamba imebidi tuondoke, ondoka ukaangaze. Tunapoingia mwaka 2024 ni kipindi ambacho tunatakiwa tuondoke tukaangaze. Haleluya. Kwa maana nuru yetu ambayo ni Yesu Kristo imekuja, na utukufu wa Bwana utatusikia. Huko nje lipo giza, limefunika dunia,
ambao ni dhambi na maovu ya kila namna ya dunia na uharibifu wake, tutoke huko. Kabila za watu zimefunikwa na giza kuu, sisi tusienende hivyo kama Bwana alivyomwambia Ibrahimu, toka wewe katikati ya ndugu zako na jamaa zako na nchi yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka kule nitakapokuonyesha, maana kule ndipo nitakapokubariki. Utakapokubali kutoka katika maisha ya namna ya dunia hii kwa kufuata dhambi, tamaa za dunia hii, namna unavyoishi, namna unavyofaa, namna unavyoongea, Bwana Yesu asifiwe, ndivyo ambavyo Bwana ataendelea kukuinua na kukudhihirisha kwamba huyu ni mtoto wangu, na baraka za Bwana, kwa maana ufalme wa Mungu utaanza kuonekana kwake. Lakini alivyotii maagizo ya Bwana na kuamua kuendelea sawa sawa na Bwana alivyokandipo, mstari wa 12 Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Ina maana kama alipanda mbegu moja, ile mbegu ilizaa zingine 100. Kama alichukua gunia moja akapanda, ina maana alivuna gunia 100, kwa maana moja kwa 100. Haleluya. Hakuna benki duniani inayoweza kukupa wewe faida ya 100. Yaani leo uweke 100,000 alafu kesho ukavune milioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Uweke milioni 1 ukavune milioni 10. Milioni 100. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunamaanisha moja kwa 100. Uweke 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uvune milioni 10. Uweke milioni 1 uvune milioni 100. Hakuna ila kwa wale ambao wataisikia sauti ya Bwana na kutoka katika namna ya dunia hii. Mwaka 2024 ni mwaka ambao Bwana amekusudia kukuongeza kwa mara 100 zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ahadi za Bwana kwa wale ambao wataisikia sauti yake na kutoka kwa namna ya nguvu za giza na kuachana maovu na damu ya dunia hii. Bwana amesema atakuinua kwa kiwango cha 100. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Bwana anataka kuonekana. Ikafika sehemu mpaka yule mfalme wa Abimeleki akamwambia, pana Isaka, toka katikati yetu, kwa sababu tunakuona wewe una nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana nguvu zake zilionekana anapopanda mbegu shambani, anavuna mara 100 kuliko wengine. Kondoo zake na ng'ombe zake na makundi yake yakaongezeka mara 100. Mfalme akaogopa, akasema, huyu ni mtu wa namna gani? Mbona anaonekana na nguvu kuliko sisi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nguvu hizi ya kwenda kwa wachawi, nguvu hizi ya kwenda kwa waganga, bali ufalme wa Mungu ulidhihirika kwake kwa sababu alisikia sauti ya Bwana, akazifuata sheria za Bwana, maagizo yake na amri yake na hukumu zake, akatulia mbele za Bwana na Bwana akamuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia mwaka 2024, tujue ndani yetu upo ufalme wa Mungu ambao unataka kujidhihirisha ukaonekane mara 100 zaidi ya mwaka 2023. Yaani mtu atakayekukuta aliyekuona 2023 atakapokuona 2024 akwambie, hivi ni muujiza gani umetokea? Mbona sielewi? Wewe si wewe uliyekuwa, wewe si ndio nani yeye? Mwaka jana tuliongana mwezi gani wewe? Tulionana ilikuwa Mei. Wewe Bwana Bwana amekubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaambia na mtukuza Bwana kwa maana ufalme wake unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliokucheka wakikuona waseme, hapana, kuna nini kimetokea kwenye maisha yako? Mbona tukuelewi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ndio tunaotakiwa kutembea na baraka hizi. Mimi na wewe tunaishi katika kipindi ambacho kuna baraka zaidi. Huyu alikuwa ni baba yao Ibrahimu. Leo tunaye baba aliyetuzaa ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema Yesu ni mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu.
Kwa maana hiyo sisi tuliozaliwa chini ya Kristo Yesu, uzao wa Kristo na ndani yetu, tuna uwezo mkubwa zaidi wa kudhihirisha ufahamu wa Mungu katika maisha yetu kuliko uzao mwingine wote uliokuwepo kabla yetu. Maana uzao wa kina Isaka ulikuwa ni kivuli cha Baba, maana Bwana anasema kupitia wewe mataifa watajibariki. Watajibariki vipi? Ni kupitia Yesu Kristo. Leo tunajibariki kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kama Ibrahimu aliisikia sauti ya Bwana, aliitii sheria na maagizo ya Bwana na hukumu zake, Yesu alikuwa mtii, na mtii hata mauti ya msalaba. Alikuwa mtii zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa tupo kwenye agano lililo bora zaidi ya agano la kwanza. Akaondoka maana ameonekana. Ndio maana anasema nguvu ambazo zilionekana kwa Isaka zilimtisha hata mfalme wa nchi ile. Akashangaa, kwa sababu ili uwe mfalme lazima uwe na nguvu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe mfalme lazima uwe na nguvu za watu. Ili uwe mfalme lazima uwe na nguvu za jeshi. Anaumona huyu niliyemkaribisha aje kukaa ndani ya nchi yangu, ameanza kuwa na nguvu ya mali kuliko mimi mfalme. Ameanza kuwa na nguvu ya watu, maana wajakazi wake wakaongezeka kuliko yeye. Ameanza kuwa na nguvu ya ulinzi kuliko yeye. Akasema no, sasa huyu anaweza akanipindua. Yametokea yale yale kama ilivyotokea kule Misri. Wakasema mbona wana wa Israeli wameongezeka sana, basi tuenende tuwatende kwa akili ili wasije wakaungana na adui zetu alafu wakatutawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anajua ya kwamba kama atakuacha mwaka 2024 uenende sawasawa na sheria na maagizo ya Bwana na hukumu zake, anajua utaongezeka sana. Kwa hiyo anachokufanya, anakutenda wewe kwa akili. Atakuletea vishawishi, atakuletea vikwazo, atakuletea nini, kwa sababu anajua katika hili ukijikwa umeukosa ule ukuu ambao Bwana amekusudia kwako. Wakristo wengi leo wametendwa na shetani kwa akili, na ndio maana ukiwaangalia Januari walisimama vizuri, Februari wakaanguka. Walipoanguka, yale ambayo Bwana alitaka kuonyesha yakapotea. Barikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanguka Februari, Machi kidogo mchungaji na wengine wakampushipushi, akasimama Machi, akaonekana kama vile ameanza sasa mulo. Ilipofika Mei chali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa nini shetani anakutenda kwa akili? Kwa sababu anajua akikuacha uendelee katika hali ya wokovu na utakatifu ulionao, Bwana Yesu asifiwe, hakuna atakaye kugusa. Utakuwa ni mtu ambaye unstoppable, hakuna atakaye kuzuia. Utakuwa ni mtu ambaye undefeatable, hakuna atakaye kushinda. Kwa hiyo wanasema na tuwatende kwa akili watu wao. Kweli hawezi kushinda nguvu ya ufahamu ulio ndani yako. Lakini mara nyingi watu wanasema shetani ana nguvu. Haleluya. Maana aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko wao. Lakini shetani anazo mbinu za kukutenda wewe kwa akili, ili pamoja na nguvu ulio nayo usiweze kumwamini. Pamoja na nguvu ulio nayo usiweze kumshinda. Leo Wakristo wengi wanashindwa na shetani, sio kwa sababu shetani ana nguvu. Anawatenda kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Atakuinulia marafiki wasio wazuri ili wakutoe kwenye kusudi la Bwana. Atakuinulia vitu vizuri mbele yako ili uvitamani utoke kwenye kusudi la Bwana. Atakuinulia makwazo ili utoke kwenye kusudi la Bwana. Lakini wewe ambaye leo umeingia katika mkesha huu, Bwana Yesu asifiwe, nimekuambia kabla ili usitoke kwenye kusudi la Bwana, maana Bwana anatamani kukuongeza mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuona Januari ya mwaka 2023, aliyekuona Februari ya 2023, aliyekuona Machi akija kukuona tena,
atakwambia hapana, mimi sielewi, hebu nipe siri ya mafanikio yako. Tabia siri ni kutulia na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi alivyo na baraka za Bwana, maana kisima cha baraka huaga kisimami wala kikauki. Yeye ni chemchemi ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaenda kuchimba kisima katika bonde moja, akafukua kisima, maji yakamujika, wale wageriani wakamnyang'anya kisima, akawaambia ina shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nilivyonavyo ni mabubujiko ya chemchemi za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wanaoshindana na wewe, wale wanaokupinga, usipigane nao, kwa sababu wanapingana na matokeo, lakini hawajaharibu ile nguvu inawachilia baraka. Wewe endelea kuilinda nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kuilinda nguvu, hata kama wakija wakikunyang'anya nchi, hata kama wakija wakisema cha kwao, wewe waambie nyinyi hamjui siri. Siri sio kisima, siri ni ile baraka inayo ndani yangu itokayo na ufalme wa mbinguni. Waachie kisima. Isaka akawaambia ina shida, akaenda akachimba kingine, na hicho nacho wakakigombania, wakasema cha kwetu. Akawaambia ina shida, nyinyi hamnielewi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuchimba na cha tatu, anasema hicho hakugombania, akasema sasa Bwana ametufanyia nafasi, maana sasa tutaongezeka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makundi ya watu watakuja kugombania baraka zinazotoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watagombania, watatamani, watasema hapana, tumekuja. Yaani kuna wakati unaweza ukakaa nyumbani, watu wamejaa vyumba vyote, mpaka unaamua magodoro watu walale sebuleni. Kwa sababu gani? Wanakuja kula baraka ambazo Bwana ameziachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kadiri wanavyokuja ndivyo ambavyo Bwana anazidi kukuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimetamani utembee na neno hili, ujue ya kwamba Bwana anasema usiogope ewe kundi dogo, kwa maana Bwana amekusudia kukupa ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wana wa ufalme, na ufalme uko ndani yetu. Chemchemu ya baraka, uzima, mema na kuongezeka ziko ndani yetu. Zitadhihirika vipi? Ni kuyaacha maovu na kusimama na Bwana, kushikamana naye, kumpenda yeye. Ndipo ambapo utaona mwaka 2024 ukiendelea kuwa na baraka na kuongezeka kwa namna ambayo mwanadamu hawezi kuelezea, na ile chemchemu hautafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema, inasema ufalme wa Mungu umefanana na punje ya dawa ambayo mtu ataichukua. Wanadamu watakuona, watakucheka, watakudharau. Wakore huyo anaishia mkanja na barabara, anakaa tu kanisani, anafunga na kuomba. Ile punje ndogo umeichukua ukaipanda, baada ya muda itaanza kumea, itakuwa kama mboga ya kondeni, baada itakuwa mti mkubwa, hata ndege wa angani na nyuni watakuja kuweka makao. Maana yake nini? Asema inuka, tazama pande zote, ona wanavyokusanyana wakujia wewe, kwa maana wameziona baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka kujua watu wanapenda baraka lakini hawapendi kutafuta baraka zinazopatikana, siku ukifanikiwa utamwona wale marafiki zako, ndugu waliokuwa kupigia simu, watakupigia simu, watakwambia oh, jamani Mungu akupenda sana, kweli tunakubariki sana. Yaani wataanza kukwambia maneno, hawakwambii kwa sababu anakupenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona leo merosi ya wako wameziona baraka, ndio maana wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tai anaweza kwenda pasipo na mizoga, wanakuja kwa sababu wameziona baraka. Na wewe wakija waachi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwazuilie, maana ndivyo Bwana alivyosema, watakuja watafanya makao kwako, maana ndivyo sivyo ufalme wa mbinguni na baraka za Bwana zinavyotamani kuonekana katika jina la Yesu. Haleluya. Wana Mungu, tunakisha dakika chache.